Mpendwa, ni wakati mwingine ambapo siku ya leo itakuwa tunagusa Ufunuo sura 13 ambayo ina masuala muhimu sana katika maisha yako. Na kuomba pia katika muda huu tumie kuwa na kalamu na karatasi yako ili uweze kuandika vizuri masomo ya siku hii ya leo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13. Tune pamoja pale Ufunuo wa Yohana sura 13. Ufunuo wa Yohana sura 13. Tuanzie ule mstari wa 11 ambao ndio tuliishia jana. Jana tulisoma mpaka mstari wa 9. Tukaona yule mnyama ambaye alikuwa ametoka baharini, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama alionekana alikuwa ni mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tukiona kwamba mnyama huyu ambaye anatajwa hapa ilikuwa ni utawala wa Kirumi, lakini tuliona kwamba katika mojawapo ya vichwa vyake pakaonekana kana kwamba kuna jeraha la mauti, na tukaona kwamba huu ulikuwa ni utawala wa Rumi ya Kikristo, yani utawala wa askofu wa Rumi ambaye alitawala kwa muda wa siku 1260 au miezi 42 kama tulivyoona. Na ilipofika mwaka wa 1798 akatiwa jeraha la mauti, yani ule utawala wa kipapa ukakamatwa na Ufaransa, akatekwa nyara, na tangu pale ule utawala ulipotea kabisa kana kwamba umekufa, lakini baadaye uliibuka. Katika mstari wa 11 ndipo tunaona tena mambo mengine ya mnyama mwingine ambaye anaibuka katika Ufunuo sura ya 13. Hebu tuende pamoja sasa tuweze kuona kile ambacho Biblia inasema. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika kiti katika nchi, samahani, naye alikuwa na pembe 2 mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, yani utawala wa askofu wa Rumi, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio hai, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Wengi wamejiuliza juu ya namba hii, lakini kabla ya namba tumtambue huyu mnyama wa kwanza ambaye anatajwa hapa. Jambo la kwanza kabisa, kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uweze kuvifahamu. Ya kwamba mnyama huyu wa Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi mstari wa 17 anaonekana akitokea katika nchi. Na tuliona kabisa kwamba kama anatokea katika nchi, basi anatokea kwa watu wachache. Tuende sambamba hapo uweze kuelewa. Kwa sababu tuliona kwamba kiunabii, vile vitu ambavyo vinaelezea yale mafumbo ya kiunabii, tuliona kwamba bahari inamaanisha watu wengi. Lakini huyu mnyama mwingine ambaye tunamuona anatokea, anafanana na mwana kondoo, anatokea katika nchi. Anatokea katika nchi. Na tunamuona, ili uweze kumuelewa vizuri, anatokea sambamba na mnyama huyu mwingine ambaye alitiwa jeraha la mauti, yani utawala wa Rumi
ya Kikristo au utawala wa askofu mkuu wa Rumi aliyeshika madaraka ya kiserikali na madaraka ya kidini. Kwa hiyo mara anapoanza kupotea, tumeona anachukuliwa mateka pale na Ufaransa. Kwa hiyo kabla ye kuchukuliwa mateka, kuna nchi changa ambayo inaonekana kuibuka. Na itaonekana kuwa na nguvu baadaye, huyu mnyama mwingine aliyechukuliwa mateka anapopotea kabisa, ndipo huyu mwingine ambaye anafanana na mwana kondoo anaanza kuibuka na kuonekana. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia ili tuweze kumtambua vizuri hapo. Na kumbuka huyu ambaye anafanana na mwana kondoo ana pembe mbili. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo unavielewa hapa. Na pembe mbili tunaona kwamba pembe zilisimama kama alama ya nguvu za kiutawala. Nguvu za kiutawala. Na anaibuka katika nchi. Sikiliza nikuambie. Utakapochunguza vizuri, hakuna taifa ambalo liliibuka likiwa na nguvu sana kama taifa la Kimarekani ambalo liliibuka Julai 4 mwaka wa 1776. Liliibuka likiwa na nguvu sana, na wakati huu lilitawaliwa, lilitangazwa uhuru wake ukaanza kutangazwa mwaka wa 1776. Unajua? Wakati huu likiwa linaibuka, likiwa linaonekana kwamba ni changa, lilikuwa na sura nzuri, sawasawa na mwana kondoo, yani sura ya upole. Unaweza ukajiuliza, sura ya upole ambayo ilionekana ilikuwa ni sura gani? Taifa hili limeibuka wakati huu, likiwa limepitisha katiba yake, ya kwamba ni katiba ambayo ina mihimili miwili mikubwa, yani kwa Mungu na kwa serikali. Na unaona kwamba huyu mnyama aliyefanana na mwanakondoo alikuwa na pembe mbili, kwa hiyo unabii unakwenda sambamba na jinsi ambavyo ulikuwa umetabiriwa. Inatokea vile vile, yani kwa Mungu na kwa serikali. Ndio maana hata leo katika dola ya Kimarekani utakuta wameandika kabisa in God we trust. Lakini utaona kwamba hawajaweka bayana kwamba Mungu anayemuongelea ni Mungu yupi. Je, ni Mungu wa Kihindu au Mungu wa Kikristo? Hawajaweka hiyo. Lakini wamesema tu in God we trust. Hasa Mungu yupi? Kwa nini hawakuweka bayana? Taifa la Kimarekani ni taifa pekee ambalo lipoibuka kwa nguvu yake mnamo mwaka 1776 na likaanza kupitisha sheria mwaka wa 1791 ya kwamba wao hawatasimama wakishikilia dini na serikali. Kwa hiyo walisema pamoja na kwamba tunaamini ya kwamba kuna Mungu, lakini raia wetu wataabudu jinsi wanavyotaka, kwa jinsi dhamiri zao zitakavyowasukuma. Wakati huo kulikuwa na changamoto kwa kuwa mataifa mengine yalikuwa tayari yanatawaliwa, yalizoea utawala ambao ulichangamana na dini, ambapo kodi zilikuwa zinatozwa zikiwa zinasaidia dini. Kwa hiyo katika dhana za watu, walikuwa hawaamini ya kwamba kuna uwezekano wa kuibuka taifa ambalo litajitawala peke yake bila kushikilia dini na serikali kwa wakati mmoja. Na iliwezekana, maana taifa la Marekani liliibuka wakati huo na likiwa na nguvu kubwa sana, na lilikuwa limetangaza kwamba wao hawajali mtu anaabudu nini, ana uhuru wa kuabudu. Huyu baba wa taifa Abraham Lincoln alikuwa na mawazo mema mazuri na roho njema, na taifa hili lilitokea likionekana likiwa na sura kama sura ya mwana kondoo. Hebu sikiliza. Liliwapokea watu wengi ambao walikuwa wameteswa kutoka mataifa yao kwa sababu ya kulazimishwa kuabudu dini ya taifa husika. Kwa hiyo waliona Marekani kama nchi ya kukimbilia. Waliona Marekani kama nchi ya makimbilio. Walikimbilia wengi wakapokelewa. Ndio maana taifa hili hata leo limejaa watu wa mataifa mbalimbali. Lakini kumbuka, unabii ulisema limetokea katika nchi, yani kwa watu wachache. Na ni kweli, Marekani iliibuka kwa watu wachache. Lakini cha ajabu ni kwamba baadaye tunaona hili taifa linanena kama joka. Hebu turudi pale katika Ufunuo sura ya 13 ili tuweze kuona mtiririko mzuri pale, baada ya kugundua kwamba kumbe mnyama ambaye anatajwa akiwa ni kama na kondoo ni taifa la Marekani. Anasema
naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kwa hiyo tunaona kwamba pamoja na kwa Marekani naibuka, inaonekana ikiendelea kutumia nguvu ya Rumi, lakini kwa kujificha, imejificha ndani yake. Kwa kuwa tunaona kwamba anatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza, yani uwezo wa Rumi ya Kikristo, uwezo wa askofu wa Rumi, inatumika tena kwa Marekani. Unaweza ukasema sasa inakuwa kuaje? Wanatumia tumiaje? Mbona sielewi hiki kitu kwamba kinawezekanaje? Sikiliza nikupe tu mambo machache ambayo siku ya leo utayapata kwa sababu ya muda wetu. Sikiliza machache haya. Kwa muda wako tafuta kitabu kinaitwa Secret Terrorists. Kimeandikwa na mwandishi anaitwa Bill Hughes. Kitabu hiki kipata kitakusaidia sana. Kama unakikosa katika bookshop zote zile, nenda katika internet. Wewe nenda kwenye Google pale, andika Secret Terrorist by Bill Hughes. Search, utakiona kipo kwenye soft copy. Kinatolewa bure kwa njia ya internet. Soft copy ni bure. Viko vingi sana. Ukisoma kitabu hiki utakielewa vizuri habari hii. Kwa muda mrefu utawala wa Rumi ya Kikristo ulitafuta kuitawala Marekani ili utekeleze mambo yake katika kofia ya Kimarekani. Kwa muda mrefu sana. Na walifanikiwa jambo hilo. Kwa sababu taratibu taratibu walianza kuingiza mambo yao kijanja. Wakiwa wanawatumia watu waliowafundisha, wataalamu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, waliwatumia ili kuitawala Marekani kijanja. Na ili wafanikiwe, iliwabidi waanzishe kitu ambacho kinaitwa Federal Bank au Central Bank. Na ile ilikuwa kwamba wangeitumia kupata fedha zao nyingi kwa ajili ya vita ambavyo wangevianzisha hapo mbele, ambavyo vilikuwa vinapelekea Marekani ianze kutawaliwa kama vile Ufunuo anavyosema. Na walifanya nini? Kulikuwa na wafanyabiashara wawili wakubwa sana nchini Marekani ambao walikuwa wanamiliki fedha nyingi sana. Nilikuwa naangalia kwamba mtaji wao ulikuwa ni kama dola elfu hamsini kwa wakati huo. Na unapoangalia kwa gharama ya leo, mwandishi Billy Huzi anasema ni kama vile bilioni zaidi ya 50 za kisasa za wakati huu. Walikuwa na fedha nyingi sana hao watu wakati huo. Sasa walionekana kwamba kwa sababu ya influence ya ule mvuto wao, wangezuia kuanzishwa kwa hii benki kubwa sana nchini Marekani, Federal Bank, ambayo ingetumiwa na wanajeshi wa siri wa Rumi ili kuitawala Marekani. Sasa basi ilibidi watu wao wamalizwe, wapotee kabisa duniani ili wasizuie mpango huo. Bill Hughes anasema, naye amenukuu vitabu vingi sana, anasema ilibidi patengenezwe meli ya Titanic, ambayo meli hii ndiyo ingetumika kuwazamisha wafanyabiashara hao. Na walichawishiwa kuingia katika hii meli, na wakaingia mle ndani, na walikaa humo wakati ule hii meli inaposafiri. Aliyekuwa anaendesha ile meli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 26, na alikuwa anajua eneo ambalo anakwenda, kwamba linakwenda kuharibu ile meli na ingezama. Alijua kabisa. Lakini kwa kuwa ni mission ambayo ilikuwa imeandaliwa kabisa, alijua nini kinachoendelea. Wafanyabiashara pale na watu wengine waliingia kwenye ile meli, na safari ikaanza. Na meli hii ilikuwa inakwenda kwa kasi kubwa, na ilipokea telegraph nyingi sana za kuonya ile speed ya kwamba ni speed ya hatari. Lakini huyu bwana hakusikia, maana alijua nini ambacho anakwenda kukifanya na kina faida gani. Na alipokuwa anaelekea kule, kweli Titanic iligonga, na ilipogonga ikaanza kuzama. Na wakati ule watu wengi sana walikuwa wanapewa majaketi ya kujiokoa, na meli ambazo zilikuwa jirani ilibidi zipewe taarifa, na taarifa ilienda ili walete majaketi ya kujiokoa ili kuwaokoa watu wengine. Lakini kinyume cha hapo, badala ya kurusha mianga miekundu ya kuonyesha kwamba tunahitaji majaketi, walirusha mianga meupe kuonyesha kwamba tumetosheka. Ilio kwamba ni mission ambayo ilikuwa imepangwa kabisa, na wale watu walikufa kule. Na ukipiga mahesabu, mara baada ya kufa wale watu, miezi sita tu baadaye Federal Bank ikaanzishwa. Na ilipoanzishwa, fedha ikakusanywa kutosha, muda tu mchache baadaye pakaanzishwa vita vya pili vya dunia. Baada ya muda mchache hapo baadaye. Na vita vya pili vya dunia, kwa wale ambao mnafuata historia vizuri kabisa, kabla ya vita vya pili vya dunia tulikuwa na kitu kinaitwa League of Nations. Na mara baada ya vita vya pili vya dunia tukao na kitu kinaitwa United Nations. Na wakati ikiwa League of Nations, Marekani haikuwa mwanachama.
na wakati ilipokuwa tu United States, ilipokuwa United Nations, Marekani ikawa mwanachama. Na mara ilipokuwa mwanachama, makao makuu yakahamishwa yakapelekwa Marekani. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo mengi sasa yakaanza kutekelezwa na Rumi katika vazi la Umoja Mataifa, lakini mdomo ukiwa ni wa Marekani. Ndio maana hata leo unasikia yote ambayo yanafanyika, lazima Marekani inaulizwa, kwani Marekani yeye amesema nini?